bona nimebakuvaveras. Iri siku zangu ziende mbele. Leo mwalimu wenye Kiswahili alipo allowed ameniambia nikuja kuwafunza Kiswahili. Leo tunaongelea kuhusu goma. Tuko na aina tatu ya goma. Goma ya kwanza ni ile goma ya kugoma shule. Ha, tumegoma, tumegoma. Goma ya pili ni ile goma ya kutusiwa, mfano katika sentensi. Ona charibo mena, kambia na mamake, kawe na goma. Harafu, haramba ya dukuduku.